Habari, ni mimi tena Mrs. Finance. Nakuja kwenu na jambo moja muhimu sana ambalo naomba ni share na nyinyi. Na jambo hili ni kuhusu kwamba kama siku chache zilizopita, mwezi huu wa pili, nilikuwa kwenye ndege, mimi na Watanzania wengine tunasafiri, kuna mkoa tulikuwa tunaelekea. Then tukiwa tuko juu, just like dakika 30 baada ya kuwa tume take off, ndege ilipata hitilafu. Kwa hiyo ndege ilipopata hitilafu, tukaambiwa kwamba hatuwezi kwenda kutua kwenye mkoa ambao tulikuwa tunaenda. Badala yake tunatakiwa turudi Dar es Salaam tukatue kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa kusikia tu kwanza kwamba ndege ina hitilafu, tuliogopa, tulikuwa under stress. Yaani kila mtu alikuwa anasali kwa lugha anayojua. Umeelewa? And then tukiwa ndo kama tumeanza kurudi da, engine ni kama moja ilizima. Kwa hiyo you can imagine the shock and the feeling, how scared you are. Yaani tulikuwa tupo katika distress kabisa. Sasa kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea katika muda huo, and it took like 30 minutes. And then in the span of those 30 minutes, a lot of things are going on in our minds. Watu walikuwa wamenyamaza, wakutetemeka wanatetemeka, wakuogopa wanaogopa, wakusali, na kuna wale ambao walikuwa wamekaa very still. Umetulia kabisa, unashindwa kujua huyu mtu anawaza nini. Lakini Mungu ni mwema sana, we were able to land safely kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam. Sasa baada ya ku land, ndo tukapata kama hafueni. Yani ndo tukapata kama, asante Mungu. Yani you don't even believe kama umeza ku make it safe out of that ndege. Kwa hiyo tukaanza sasa kupiga story, kwa sababu tulitakiwa baada ya ku land tulipita kwenye mlango kama wale ambao wanawasili, the arrivals. Then tukapita nyuma, tukaanza process ya ku check in tena. Kwa hiyo baada ya kuanza ku check in, tukawa tunapiga story sasa, tunacheka, wengine bado kama vile wako kwenye shock, tunakumbushana yani mambo yaliokuwa yanaendelea wakati ule ambao tunauoga. Kwa hiyo tunacheka, but at the same time unakumbuka kwamba we were in very great danger, ni vile tu Mungu alikuwa upande wetu. Kwa hiyo sasa katika maongezi ndo kuna mtu mmoja akasema, jamani, hivi unajua unaweza ukafa tu bila, alafu mke wako hata ajui kama kuna mtu fulani unamdai. Kuna jamaa fulani unamdai alafu hata mke wako ajui. Then I was like, yeah. Hii inawezekana kabisa. Na ndo nikakumbuka kwamba kwenye production plan yetu tumeweka kwamba kuna siku tutawaletea video, full video ambayo tutakuwa tuna discuss namna ya kuandaa will na faida za kuandaa will. Kwa hiyo tutakuja na video full kabisa, mtajua jinsi ya kuandaa wosia na professionally wosia unaandaliwa vipi. Lakini kabla ya hapo nikasema nitarekodi video hii niwashauri, niwaambie kwamba naombeni muanze kufikiria kuhusu kuandaa wosia. Inawezekana una mali zako ziko sehemu familia yako haijui. Inawezekana kuna viwanja umenunua watoto wako hawajui. Inawezekana kuna pesa ziko benki umezisave au umesave kwenye account za mitandao ya simu, lakini hakuna anayejua kwamba vitu vyako viko wapi na vinafikika vipi. Kwa hiyo ninaomba sasa tuanze kuzungumza. Tuvunje ukimya. Tuanze kuzungumza na watoto wetu, tuanze kuzungumza na wake zetu, waume zetu, tuanze kuzungumza na wale next of kin ambao tunawaamini kuhusu kwamba vitu vyetu viko wapi na vinafikika vipi, vina thamani gani. Na pia nani unamdai? Sema kabisa kama namdai Amina na shilingi ngapi? Namdai sijui Juma na shilingi ngapi? Uwataje watu unaowadai. Ili anything happens at any time, familia yako ina taarifa ya kwamba vitu vyako viko wapi. Kama sisi tulivyokuwa kwenye ndege, anything could have happened. Ingeweza kutokea pengine hiyo ndio ikawa siku yetu ya mwisho. Na mi personally, pengine watoto wangu hata wasingejua ni na nini wapi. Au wale abiria wengine wa familia zao, mama zao, wazazi wao, wasingejua nini viko wapi na kwa kiasi gani. Au wote wasingejua nani anadaiwa na mtoto wetu. Au nani anadaiwa na mume wangu. Niende nika fight for the rights, ili zije kama ni mume wangu zisaidie watoto, zinisaidie mimi mwenyewe, hatujui. Ila all of these things zinaweza kuwekwa kwenye will. Ukasema kabisa benki nina kiasi hichi, kwenye mobile money nina kiasi hichi, labda nina hisa idadi hii, nina viwanja labda sijui mkoa gani na mkoa gani vinatamani hii, labda Mr. Nani na mdai, unaweka kwenye will. Kwa sababu sasa hivi bado hatuna elimu
ya kuanda professional win. Tuanze kufikiria kwanza kuhusu vitu vyetu, lakini chukua piece of paper, anza tu kuandika ili ujue nini kiko wapi, nani unamdai shingapi, anza kuandika and then have that simple document. Tutakapoleta wataalam ambao tutakuwa tuna wanasheria, tutakuwa na taasisi ya serikali ambayo inashughulika na masuala ya wosia, watakuja watatuelimisha namna bora ya kuandaa wosia, na sio hivyo tu, namna bora pia ya kuutunza, sababu tunajua wosia uko very prone na watu kuweza kutaka kubadilisha content. Yani ni rahisi sana unabadilishwa content. Kwa jinsi gani tuhifadhi kwa uangalifu, kwa uhakika, kuzuia mtu mwingine kuja kubadili kilichokuwa tumekiandika. Mmeona kwamba kuna kesi nyingi mahakamani, watu wamekwenda mahakamani wanasema hapana, huu sio wili sahihi, hapana, hii sio wosia sahihi, zinakuja wosia tatu kwenye mahakama mpaka majaji waanze kutumia ujuzi wao kuweza kudetermine ni wosia upi kweli uliandikwa na marehemu na upi ni feki. Kwa hiyo tutafundishwa, lakini kabla huo muda hujafika, wewe jifunze tu kwa kuandika tu kidogo kidogo kwamba na hichi na nikitokea nimefariki basi huyu achukue hichi, huyu achukue gari, huyu arithi kampuni, huyu achukue kiwanja cha Bagamoyo, huyu achukue sio kiwanja cha Mwanza, sio vyote vile. Andika. Alafu tukishapata hiyo elimu tutakwenda kutransfer tulivyoviandika kwenye simple document, tutakuja kuviandika kwenye hii professional will baada ya kuwa tumefundishwa. Jamani, ni muhimu. Kwa sababu bila kufanya hivyo, mali zako in the case of death zitaenda kufaidika na watu ambao hata hawakustahili kuzifaidi. Kwa sababu wale ambao wanastahili kufaidi hawana taarifa. Na wale ambao hawastahili kuzitumia mali zako ndo wenye taarifa. Kwa hiyo watakwenda kutumia na itakuwa hukupanga iwe hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana to make sure kwamba tunaandika will, to make sure tunakwamba tunatunza vizuri, na to make sure kwamba muda wote will ipo in case anything happens anywhere anytime. Basi mali zako zitaenda kwa wale ambao kweli wewe uliwakusudia waende. Tumeona kwa wenzetu Marekani sometimes mtu anakufa anasema mali zangu zichukuliwe na paka wangu. That's a will, ndo alivyotaka yeye. Je, wewe ukifa leo kitokea bahati mbaya umeondoka, tachukuliwa na nani? Na huyo atakayechukua ndio ulimkusudia. Kwa hiyo nataka ni share hilo, and I hope mtaenda kuandaa and then tutakuja kuwaletea professionals ambao watakuja kuongelea namna ya kuandaa professional will. Asante sana, and till then, bye.